mapozi na we, mina mapozi na we, mapozi na we, mina mapozi na we, mapozi na we, mina mapozi na we, nango, mina mapozi na we, ina pozi na we, mina mapozi na we, mapozi na we, pozi na we, eh mapozi, hao liyo, niyaji, mina imba tu bongo vile mazi, upatikani, jirani, upatikani bwana. Hata kama kuna emergency. Tonga tuna huko wageni wengine wanaweza ingia. Uje umenipigia? Eh, simu hizi mbazi tutoka nilileta kichwa hapa. Natulia tu na armizi na paka tu kwa mdomo. Sasa unajua wife aliizia. Kwa salama. Eh, niko salama jirani. You can do it alone. Wewe ndio tujaonana. Ndio. Eh, tujaonana. Sasa jirani, wewe jirani ninakuanga busy atuonanangi sana. Kweli kweli. Nimekuwa na audio. Sasa mko na maneno. Na shida kidogo tu. Huyu jamaa unajua kwa ploti lazima atukue na undugu. Na undugu ni maana. Na utengamano. Utengamano maana. Kufai kwa dhiki ndiye na. Waiswahili walisema mmoja ni mwangai ni undugu ni mdhaifu. Wachana na Kiswahili tu. Sasa huyu jamaa tumemchangia kwa na shida. Bibi yake amejifungua. Ndio mchango. Tumechanga wewe ni huku wa kwa ploti. Tumekutafuta upatikane jirani. Siku atatoa tu kenye uko nayo. Nilikuwa ni kuomba tu. Tulete huyo mama. Amejifungua pale mtoto mzuri wa kiume. Sielewi hapo vizuri. Bibi yako ako kwa hospitali anatibu watu ama anafanya? Amejifungua. Mungu amemsaidia amejifungua mtoto wa kiume. Sasa ndio tunachanga changa tuone venye tunaweza mtoa usi. Ah, yuko stable sana kwa sasa. Kwa vile siko poa. Unajua nyinyi kama majirani tunaweza kaana kwa dhiki venye umesema. Ndio nimekaa kwa hii plot more than 10 years. Usai mnisai changiwa. Nisai changiwa hata babu yangu akiaga dunia hapa juzi juu. Nisai changiwa. Umewahi ambia nani uko na dhiki tukakosa kukuchangia? Unajua dhiki? Wewe umejamaliza hata miezi mbili, hata hujalipa hata rent ya miezi mbili, bado unamdai. Si bado hajalipa, unamdai ya miezi mbili. Umeshaanza na mashida hapa. Kama bibi yako alizapeana mimba ukapeleka bibi kwa hospitali unakuja kuchangiwa. That is a personal issue bwana. That is a private matter. Eh? Sasa utoi. That is your sexual matter bwana. Kitu umefanya private unataka kusaidiwa ya publicly. Unafanya privately unataka kufanywa publicly. Kama una acha kuniletea hiyo. Mimi hizo cases zingine nadhani mmeleta kitu ya maana inaweza janga watu kwa plot. Ati bibi demu yako amezaa unataka. Wakati ulikuwa namtoa nguo huko jua mlinda mama ilizaa aenda na Uhuru Kenyatta. Wakati unatoa mwanamke unapeana mimba huko jua unaenda mama. Kama una pesa unaenda. Acha kusema ujinga bwana. Unaibisha kwa ploti. Unapenda mapenzi kupanga nyuma ya nyumba mbimbi. Ukipata peana mimba ndio unajua kutani kazi. It is not a job. It is employment. Wacha kuniletea hizo nini kuwa kayateka mwenye anamfikiria bwana. Mtu aweze kuja na mambo yake ati amepeana mimba. Wakati mnafanya mapenzi hapa ni wajinga. Mtu amekaa hapa miezi mbili haijaisha. Amezaa kuja hapa na mazida. Unadhani ulikuja kwa Red Cross ama kwa ploti? Wacha kutuletea hizo bwana. Hao wenye wametoa ni wajinga. Haya hakuna mambo na ujinga hapo bwana. Hiyo kazi ni utemi wewe ndio you love you are the own sweetness. Deal with your own shit bro. Deal with your own shit. Nilisikia kuna roho. Hakuna roho hapo. Hakuna roho hapo kama wewe ni mgeni na umeanza kuleta shida hapa bwana tutaendelea. Huyu hata umrudishie rent yake. Hatutaendelea. Mtu akiwa na shida kwa ploti unafaa kukimbilia haraka. Hakuna mambo na hiyo ni dhiki. Kupeana mimba ni dhiki. Kuzaa ni dhiki. Tushaikoseana mahali ndugu. Hakuna tuzae kosana ndio tunakosana leo kama ujui. Na sasa kweli. Tafuta pesa ndio upeane mimba. Waje kupeana mimba ukipiga hesabu na majirani. Majirani ya wako kuwa hapo, wakati munasikia vizuri, munaweka mpaka ufa mtu waezi sikia hata mkilia. Sahi munataka munalia mtusikia. Wakati mulikuwa munafanya mapenzi, si munaweka ufa. Si munaweka ufa. Hata ikuwe silingi mbili ya kununua pampas, sena. Hata mimi wangu bado anatomia linda usazi. Anatomia linda usazi. Ana bibi yangu baada anatumia lenda uzazi ndio tupange plani ya kuzaa. Wewe umezaa kuja hapo umezaa. Majirani watanisaidia. Mimi nakujua. Haina shida. Tunajuana Nairobi bwana. Tutaenda na hiyo 600. Baby question tonight nakujua. Ndio tunajuana hatujaionana hata. Tusijuane. Umekuja hapa juzi utamaliza miezi mbili umezaa kuza na kesi ya. Oh nichangia nienda kutoa mtoto mwenyewe. Bwana deal with your own shit bwana. Do the do before they do that. Samani. Wendi unajua kitu utamu ya nyawilipata huko. Samani. Hata kuneletea kesi zingine sitaki kujua. Mimi sipendangi kesi kama hizo. Kama ni mtu ni mgonjwa nyumbani tutachanga. Kama ni matanga tutachanga.
Ti umezapeana mimba mtu amezapo mwani ni? Oh. Unapeana mimba kama mjui kuna lenda mama kona. Unadhani hii ni wakati wa kibaki? Ndio mtajua hii maeza kupeana mimba ni kibarua. Wewe uko hapo unasikia call me my name, call my name, call my name kwa kitanda. Baby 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 baby. Wakati unaita baby baby ameza kuja mtoto ameza kuja. Mnakuja mnachangiwa. Can't do that yet. Do the do before they do that. Because if you leave the do to do, it will do you bad. Nimekaa miezi miaka karibu 10. Kwenda huko. Hizi kujui bwana. Hata ya kununua unga ndio napiga hesabu unakuja hapa. Hey, tuende to hospital. Siwache mitoto hizi huko kwa sipumwani. Na bozi na we. Mi na bozi na we. Na bozi na we.